can get up to here. That's in the medium, and the tight. Wanarudisha wanasimamisha wale wamedungwa.
seat, followed by Governor Tunai and Governor Kingo. Thank you.
ndio kanza bado watu na mambo haya hapa mbele. Bishop, now it's our time to pray for you. My friend. Your Excellencies, from examples, as a kila mtu kwa hiari yake akadumu sindano.